televisheni, angalia. Shakahola, shakahola mama, shakahola, shakahola mama. Manabii wa uongo, shakahola. Waubiri wa uongo, shakahola. Wanadamu twa uwana, shakahola. Na tena twazikana, shakahola. Kuambia watu waweze kufunga, wafunge hadi wafe. Mulisikia wapi na ni tangu lini? Mungu mwenyewe alisema mtu unafunga. Na hata tukisoma kwa ndugu zetu ambao ni Waislamu, ni kwamba wanafunga mchana wanakula usiku. Mnaambia watu wafunge hadi wakufe. Na wewe mwenye unafunga hadi unakufa. Na kuuliza, unafikiria haje ndani ya mawazo yako? Mwenzako anakufa leo, mwingine anakufa kesho, mnaenda mnazikana na wewe bado unangojea kwamba unaenda Jerusalem. Jerusalem gani? Ulisikia wapi? Na tena nawauliza. Mnaambiwa msipeleke watoto shuleni wakasome, mnachoma mpaka degrees. Mnachoma vyeti vyenu kwa nini? Watapata wapi hekima watoto wenu? Watapata wapi hekima? Ndipo waweze kuwa wahubiri thabiti, wahubiri wazuri. Oneni hospitalini, kuna madaktari walisoma. Hospitali zimeweka kupeleka watoto wenu hospitalini. Na hapa mnajiweka kwamba mtaki hata kupeleka watoto hospitalini. Hey, mwacheni mara moja. Kama wewe ni mmoja wa waumini hawa, toka mara moja na utoke uende kwa Mungu. Kimbilia Mungu ambaye ni wa ukweli. Ala, ningalikuwa na kiboko nikatafuta watu wote ambao wanafuata waumini wa uongo. Na nyinyi waumini mnafuata manabii wa uongo hadi kiwango mnakufa. Moja kwa moja hadi mnakufa wote, hadi watoto wenu. Nyinyi geukieni Mungu na murudie Mungu. Jueni Mungu wa ukweli anaishi. Naomba sana mfungulie mawazo yenu na mjue kwamba Mungu anaishi. Hey! Shakahola, shakahola mama, shakahola, shakahola mama. Kilifi County nikunoma, Kilifi County nikumoto.